Hapa tunamwona akizungumzia lugha yake ya Kiswahili na ana maswali mengi na yeye, lakini pia kuna lugha ameita lugha ya kuuzia ukwani. Hii ni makala ambayo inatoka ukurasa wa 172, lakini anazungumzia Kiswahili kitaimungu sayansi, mambo ambayo kwa kweli hata sisi kama taifa leo pengine tuna maswali, lakini labda tumekwama, hatujui tunaulizia wapi. Anazungumzia habari ya demokrasia kilimani, lugha zote zisomwe, lakini na suala kutojiamini. Ninaomba kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe Jenerali ili mimi na yeye tuendelee kuzungumza. Karibu mwenyekiti. Naomba tumpokee kwa kitabu hiki kina makala nyingi sana, na ukiangalia
structure yenyewe ni kama kalenda ya ukutani kutoka Januari hadi Disemba mwaka 1996. Kwa hiyo ni makala ambazo zimetokana na jinsi ambazo zilikuwa zikitolewa wiki hadi mwaka mzima, na kwa sababu hiyo wakati mwingine utaona unaposoma kitabu hiki kwamba kuna vitu vimeingilia katikati, sababu makala moja inazungumzia swala la katiba kwa mfano yatakiwa kutumika, lakini kama hujaenda kwenye makala nyingine inaingia makala inayozungumzia ajali ya MV Bukoba. Ni kwa sababu zimekuja zikifuatana kutokana na matukio yaliyojitokeza mwezi hadi hiyo mwezi wa tano ikaingia MV Bukoba na ikaa kuingia katikati yao, na ni makala nyingine zimewekewa utambulisho fulani wa rangi kuonyesha kwamba hazifuatani na mtiririko mzima wa wiki hadi kati ambayo imekuwa ukiendelea na mjadala. Lakini makala ambazo nimechagua kwa makusudi kabisa, wazo la kwanza ilikuwa ni kuzitafuta zile makala na kuzitumia kama notes, kama mmoja wanaposema hivi ziakiko za makala zilizojiririka. Nilijaribu kwa hiyo Kirunga ali Joseph Kirunga alijaribu kufanya mtindo huo, lakini mwisho wake nikaamua kwamba hapana, tazichapa makala kama zimetoka katika gazeti na nimpe msomaji ile ladha ya kuwa anasoma makala ya wiki baada ya makala ya wiki. Nafikiana miani kunani wiki ijayo, kunani wiki ijayo, naendelea wiki ijayo, kama nilivyosoma wiki iliyopita imeandikwa hivi, ili msomaji wa akumbuke ilikuwaje kwenye gazeti wakati akisoma hizi makala. Na kwa sababu hiyo hakuna ukarili wowote wa maana isipokuwa kurekebisha, kama tunaona kwamba katika Tanzania ina Tanzania sehemu imetangulia M hii lazima uisahihishe, na kama ni jenerali imetangulia J lazima uisahihishe hiyo. Lakini ukiacha hiyo hakuna uhariri wa aina yoyote. Ndivyo hivyo zilivyokuwa zile makala mwaka 96 na hazijabadilishwa kabisa, ili kumpa msomaji hali halisi kama ilivyokuwa. Si ikawa labda mwaka jana nilipata wazo ambao ninakinzana na wao nikaamua kwamba nijifanye kwamba mwaka 96 nishaliona mimi, si kweli. Hivyo ndivyo nilivyoona masuala haya mwaka 96 na hivyo ndivyo yalikuta kwenye kitabu hiki. Hakuna kitu kilichobadilika. Kwa hiyo naomba nakubali kufikiri kwamba upungufu wa mawazo niliokuwa nao mwaka 96 wote umeuweka ndani ya kitabu. Labda nikasema nibadilishe mawazo yako, sivyo hivyo ninafikiri leo, lakini ukweli ni kwamba hizo makala ndivyo zilivyotoka kwenye gazeti mwaka 1996. Kwa njia moja unaweza kuona kwamba nimedumaa kiakili. Kama unaweza kuwa na mawazo yakafanya mwaka 96 alafu kafika mwaka 2021 hayajabadilika, na udumavu wa akili kidogo. Nami nakubali, naomba radhi kwa wale ambao wanaona tunakuona mimi mwenyewe. Nitajitahidi katika miezi michache ijayo, labda nieleze fikra zangu kidogo, lakini kwa kweli nadhani mfano mwaka 96 mpaka leo ilikuwa mwaka 2021 nadhani nimekuwa mahala pengi katika maeneo mengi, nyanja muhimu kuu za fikra.
hasa za kisiasa nimeduma naomba radhi. Kwa hiyo hizi makala ambazo sita kama nilivyosema, na wala kuwasikia kadhani kwamba kuzungumzia katiba inatokana na hii hamasa mpya inayoiona nchini inayozungumzia katiba sana, wala si kweli. Hivyo ndivyo nilivyosema, hivyo nilivyoandika mwaka 96 na wala mpango wangu haujabadilika sana. Na masuala mengine niliyogusia amezungumza Rosemary ni yale yaliyokuja kutokana na makala ambayo yaliandika wakati ule mwaka 96 kuhusu masuala kama elimu ya Watanzania, hasa watoto wa Tanzania, elimu gani tunawapa vijana wetu, na hiyo elimu inatolewa kwa muda ipi, na wala sio miradi kwa kuelezea Kiswahili kama lugha inayoweza kufundishia maarifa. Na nasema waziwazi kwamba kama lugha inayoitwa ya taifa haitumiki kutoa maarifa kwa watoto wa taifa, basi hiyo si lugha ya taifa, ni lugha ya kuzia mkwaju, sio miradi. Kwa hiyo lugha ya taifa lazima ibebe mzigo mzima wa maarifa yaliyomo ndani ya taifa, na kama haifanyi hivyo, basi kuita